Ni mamia ya wakazi wa kijiji cha Muhweza ambao wamefika hapa katika shughuli ya kumpongeza mwenyekiti wa kijiji hiki kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi. Mimi niliwaita hapa ili niwashukuru kwa sababu kipindi kile tuko kwenye kampeni nilisema nitawapa ng'ombe, mambo yakawa mengi, ng'ombe yule nikamtokanisha kwa namna moja au nyingine. Najua mlishukuru kwa kile nilichokitoa, lakini pia sambamba na hilo nimeomba kwa siku hii ya leo tena mje hapa niwashukuru. Viongozi wa serikali na chama katika kata hii ya Mabawe wamepata nafasi ya kumshukuru Steven Kagaigai kwa kuweza kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata yao. Huu ni mkutano wa kuwashukuru wananchi, lakini wananchi wa Muhweza pamoja na shukrani nyingi alizosema mwenyekiti, mmeshukuru mambo mengi, ikiwa ni pamoja na jitihada ambazo zimekuwa zikionyeshwa na wafadhili mbalimbali wanaotokana na kijiji hiki. Ndugu zangu wananchi wa Muhweza, mtu akifanya mema kusifiwa sio kosa, si ndio? Wakati mwingine kuna watu wanaweza kutafsiri kwamba huu ni mkutano wa kampeni, lakini mtu akifanya mambo mazuri lazima tumsifie. Sasa wengine wanakuwa waoga. Ukishasema kitu kama hiki, watu wanaanza kutafsiri mambo mengine. Mimi ukinitafsiri vingine wakati namsifia mtu aliyenifanyia mambo mema, wewe nitafsiri unavyojua. Lakini ukifanya mazuri lazima nikusifie. Haya yaliyofanyika Muhweza yamezungumzwa kwa uchache, lakini hata kwenye vijiji vyetu yamefanyika. Nikamwambia mzee, mimi nina changamoto kwenye shule yangu, nina shida kwenye ujenzi wa vyoo vya walimu na wanafunzi, lakini choo cha walimu ninakihitaji sana. Nilipoachana pale nilifikiri labda mzee amenipuuza, lakini nilishangaa nilipofika nyumbani baada ya siku mbili alituma fundi. Tulienda shule msingi Mkibungere, akafanya tathmini. Mimi nilijua tu haya ni mambo ya siasa huwa yanafanyika, lakini baada ya siku mbili mzee alinipigia akaniuliza, mwenyekiti, nataka nikutumie hela. Mimi badala ya hela naomba simenti. Mzee alihesabu simenti yenye thamani ya shilingi 500,000, alileta shule msingi Mkibungere kwa usafiri wake, tukaanza ujenzi wa choo na sasa hivi choo cha walimu kimeshakamilika. Nashukuru wananchi wa Muhweza, hasa huyu mfadhili wenu ndugu Steven Kagaigai ambaye ameona kwamba upo umuhimu karibu na mazingira anayoyaishi, kuona kwamba wanakuwa na sehemu za kufanyia shughuli za serikali pamoja na chama. Ni jambo la maana na ni jambo la msingi, lakini ni wachache wenye moyo kama huu. Asanteni sana mzee wetu Kagaigai, na Mungu akubariki na uendelee kusaidia hata mazingira mengine. Kwa machache sana, Mheshimiwa ndugu Kagaigai, huyu ni mdogo wangu. Mimi ni kijiji cha Murugarama, ni jirani. Huyu ni mdogo wangu, tumesoma shule moja, shule ya msingi Ntungamo. Kwa hiyo mimi katika kijiji kile ninazo shule mbili, shule ya msingi Kukazuru, shule ya msingi Ntungamo. Lakini katika yote ile shule ya msingi Ntungamo ina changamoto ya vyoo. Lakini katika changamoto hizo tunapambana na wananchi wa Murugarama, jitihada inafanyika. Lakini baada ya kuja mbele yake pia nikampa changamoto hiyo, kwa kweli alileta ufadhili, akachangia ile shule matofali tipu 3. Kipindi kilichopita nilikuwa na mhurumia kamili kwa jengo lake alilokuwa nalo kule. Tulikuwa tunamhurumia sana. Lakini leo amegeuka kuja kunicheka mimi tawi la Mkaliza. Sasa nipende kusema hivi, hebu basi sasa hivi tusubiriane. Tutakapomaliza mambo ambayo tunategemea mbeleni, jamani, naomba na mimi nitaomba ile ofisi yangu nayo ifanane kama ofisi ya Muhweza. Asante sana. Mimi naomba nizungumze mafupi. Nirudi kwa mwananchi wa Muhweza ambaye kwa majina bila hata kusitisha ni nini, ni Mheshimiwa Kagaigai.
mambo anayoyafanya, yani huyu ana moyo mzuri sana, tena sana. Jamani, makofi mengi sana sana sana. Mimi nina mtoto alikuwa amehangaika kule Dar es Salaam, lakini huyu kwa kweli basi tu, unajua mtu kimsifu sana mwisho hata tuendelee kumuombea, ni mambo mengi atafanya. Ili ongera sana Kagaigai kutuwekea hii alama ya upendo, maana sisi Wakristo tunaomba mtu mwenye huruma. Umetuhurumia. Sijui kama kuna Wakristo wa Roman Catholic. Jamani, mkienda kuangalia pale kanisani kwetu, kanisa amejenga, amefanya mambo mengi, na kwangu Humuza ameniletea tripu 3 za tofali. Makofi mengi sana kwa ajili ya kijiji cha Humuza. Mambo mengine mwenyekiti anaweza. Kwa majina naitwa Mwalimu Nashra Nashiri, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Muheza. Tunakushukuru Mheshimiwa Kagaigai kwa uzalendo wako na upendo. Umetupatia vyumba viwili vya madarasa vya kisasa. Wanafunzi wamo darasani na vinaendelea kutumika. Tunashukuru sana, Mungu akubariki. Nianze na aya ya Qur'ani. Bashukuru nafsi la yashukuru Allah. Asiyemshukuru mtu binadamu, yani hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa kweli sisi ameweza kusaidia ndugu yetu Kagaigai kwa kutupigia msikiti wetu rangi, na mimi nikiwa kama mwenyekiti Adi Mohamed. Tunamshukuru sana sana. Mwenyezi Mungu aweze kumzidishia kila laheri na baraka. Asanteni sana. Huyu mzee, kuna mtu ametoa ushuhuda kwamba alisaidia kanisa Katoliki. Mimi ni muumini wa kanisa Anglikana pale Mabawe. Pale Mabawe kuna kitita kilifika pale. Kama mnaona tuna mradi wa ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Mungu pale. Aliweza kumtuma mtu. Huyu mzee, kuna mtu ametoa ushuhuda kwamba alisaidia kanisa Katoliki. Mimi ni muumini wa kanisa Anglikana pale Mabawe. Pale Mabawe kuna kitita kilifika pale. Kama mnaona tuna mradi wa ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Mungu pale. Aliweza kumtuma mtu kwa niaba yake, maana yeye mnajua shughuli zake alizonazo, lakini Mungu aendelee kumtunisha pale alipotoa, na tuendelee kumwombea katika yote ambayo anatarajia kuyafanya. Sasa niombe kuuliza, mtu anafanya hivi bado haya tamalizie. Ndugu Stephen Kagaigai, mimi binafsi wa kweli rafiki yangu. Tumesoma hivi moja Ntungamo. Jina maarufu alikuwa anaitwa nani? Basoso Nangae. Ndugu zangu, kwa kazi anayofanya kwa Muheza ni mchango mkubwa sana. Ninachokuomba ndugu zangu, ndugu Kagaigai, kwa upande wangu hata wa mwingine nina changamoto kubwa sana. Nayo veranda ambayo kwa kweli imevuja sana. Hivyo kama ingekupendeza, angalau kwa upande wa mwingine ungetuma hata mtama angalau akaangalia hiyo shule kwa kweli na sisi kutusaidia. Baada ya hapo mjane wakati kwamba ngoto nijiwa anagiziki anavyohira. Niwaombe ndugu zangu, tunakoelekea huko mbeleni ni pagumu. Angalau sisi tufanye nini? Tumushike mkono. CCM oye. Ni kweli anastahili shukrani, ni mengi aliyoyafanya. Tukisema tueleze hatuwezi kuyamaliza. Tumetaja yaliyo mengi, lakini nikifikiria kipo kiwanda chetu hiki cha Ngara Farmers. Asingekuwa yeye, Ngara Farmers hii ingehamishiwa hata mjini kule. Jamani, makofi mengi sana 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 kwa maono hayo. Lakini amepigana, kiwanda chetu cha Ngara Farmers bado kiko Muheza. Tujipikie makofi wananchi wa Muheza. Kwa hiyo nami ninayo shukrani kubwa juu ya ndugu yetu mpendwa wetu Stephen Kagaigai kwa yaliyo mengi anayozidi kuyaonyesha katika kijiji cha Muheza. Na si Muheza tu, leo hii tukikusanya wilaya ya Ngara kwamba kila mmoja ashukuru kwa yale makubwa anayoyafanya Stephen Kagaigai, hakika ni makubwa na ni mengi. Vijiji vingi
vinaweza vikashuhudia kwa yale anayoyatenda. Kwa hiyo tuendelee kumwombea ndugu yetu Steven Kagaigai azidi kudumu. Zaidi ya yote, Mungu azidi kumpa roho ya upendo ya bila kubagua. Si maskini, si tajiri, yeye habagui. Huwa anaitimiza ahadi ya Mungu aliyosema tupendane sisi kwa sisi. Mengi yamesemwa kuhusiana na mchango ambao Mheshimiwa Kagaigai ameutoa. Ninaamini kwamba amefanya mengi, si kwa kata ya Mabawe wala Muheza peke yake. Maeneo mengi ana mchango wake, na hususan leo kwamba tuko hapa, kwanza mwenyekiti kuwapongeza na yale ambayo ameyafanya kwa kumshukuru Mheshimiwa Kagaigai. Lakini wengi wamedokeza hata mchango ambao ameweka pale parokia Ntungamo. Nina imani kwamba mchango wake tutakuja kumpata nafasi maalum ya kumshukuru kwa namna ambavyo mchango wake mkubwa umetumika kwa ajili ya kujenga nyumba ya mapadri. Lakini si nyumba ya mapadri peke yake, hata ndani ya kanisa kuna mambo mbalimbali ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kwa sababu tuko hapa, tumshukuru kwamba ni mwenzetu katika kata ya Mabawe na tutambue mchango wake kwa maendeleo ya wananchi. Basi alipo tupo. Asante. Mtu hata akikununulia hata kashati kakuvaa akakusaidia, akikuona unanata tu umupe hata shukrani, asante. Asante ni kitu cha bure jameni. Kwa hiyo hatuna mambo mengi zaidi, tunamshukuru. Ofisi yetu pale ya tawi mlikuwa mnaiona ilivyokuwa inatuangukia. Sasa hivi tunatoa rasmi taarifa. Ofisi ya tawi, msiseme tuliivunja. Mwisani wetu ametusaidia sana, ofisi tumeihamisia hapa ni hiyo. Baada ya kuomba uhisani, tukampata mwenzetu wa kijiji chetu ndugu Steven Kagaigai, tukasaidiana ile jengo tukalivunja, na akatusaidia kwa kututupa msaada, akatuchangia na jengo mnaliona liko hapa. Ni mengi ambayo ameyatengeneza ndugu Steven Kagaigai, ambao najua, ambao amelijenga, ambao najua gharama zake. Ameisha jitosa milioni 32 pale shule ya msingi Muheza, akatujengea vyumba viwili vya madarasa. Hayo ni dondoo tu ya mambo ambayo amefanya, ambayo mimi nakumbuka. Mheshimiwa Filimoni Karoli, na kwa jina lingine Kapito, ambaye ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Muheza, ndugu viongozi wa chama na serikali ambao mmehudhuria kwenye mkutano huu ulioitishwa na Mheshimiwa mwenyekiti, viongozi wageni mliokaribishwa na mwenyekiti kutoka vijiji mbalimbali vya kata ya Mabawe, ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Muheza, mimi nadhani kwa majina mnanifahamu, lakini niyarudie tena. Ninaitwa Steven Kagaigai. Kwa wale wa zamani, wakati tunasoma walikuwa wananiita Basusu Nangae. Kwa kweli mjina ambalo litokana tu, mimi nilikuwa napenda mchezo, nilikuwa napenda kuigiza na kutunga nyimbo. Kwa hiyo nilikuwa nimetunga wimbo mmoja wa Kikongo unaitwa Basusu Nangae, ikawa ndio historia. Na miaka ile kama kuna michezo kwenye kata ya Mabawe, kama Basusu hajaonekana kule, maana yake hiyo sherehe imeharibika. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti, lakini pengine kabla ya kumshukuru nimpongeze Mheshimiwa mwenyekiti. Hongera sana kwa kuaminiwa na wananchi wa kijiji cha Muheza kwa kuchagua kwa kura nyingi. Bahati nzuri wakati wa uchaguzi nilikuwepo huko na niliona shauku wananchi walikuwa nayo ya kukuchagua. Lakini pia nimpongeze Bwana John Felician maarufu kama Kibopa, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa wakati ule
aliyestaafu na kukuachia wewe kiti. Bwana John, na wewe hongera sana. Mimi ningeomba mpigie makofi sana Bwana John. Nasema mpigie makofi kwa nini? Wakati nakuja na wazo la kujenga ofisi hii, yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Na wazo mimi la kujenga ofisi hii lilianzia na baada ya kuona jengo lililokuwa ofisi ya chama na serikali wakati ule limeharibika kwa kiwango kibaya. Nikaanza kuwasiliana na uongozi wa kijiji, nikaambia nadhani kuna haja ya kujenga ofisi mpya. Sasa utanisamehe Bwana John, kila nikisema nilikuwa napigwa chenga. Kila nikisema napigwa chenga. Baadaye afisa mtendaji wa kijiji, dadangu mdogo wangu, binti yangu naomba usimame. Msimuone ni mdogo, lakini kwa ufanyaji wa kazi binti huyu ni mchapakazi, na kijiji cha Muheza usipotambua kwamba na mtu mna ofisa utamkumbuka baada ya kuwa amehamishwa hapa. Lile wazo la kujenga ofisi huyu binti alichukua. Bwana John alianza kama kuona kama pengine haitawezekana. Nafikiri alikuwa anafikiria sasa pesa tutazipataje za kujenga ofisi hii. Lakini niliwatia moyo, tukaanza, tukashirikiana na mnaiona ofisi ilivyo. Nadhani wilaya nzima, sidhani kama kuna wilaya, kuna kijiji ambacho kina ofisi nzuri kama hii. Hiyo ndio ya kwanza. Kwa hiyo Bwana John lazima nimshukuru kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wakati ule. Ndugu yangu Philemon, nakupongeza kwa sababu umechaguliwa na wananchi. Bahati nzuri umekuta ofisi nzuri na wananchi wamekuwa na imani na wewe. Ninaamini ofisi hii kwa jinsi ninavyokujua, huyu mtu najua nyinyi mlimuelewa zaidi. Ni mtu yuko serious, anaweza kujituma na ana uchungu na kijiji. Maana nilikuwa namuona alipokuwa mwenyekiti wa kitongoji. Sasa nina uhakika mtafika mbali chini ya Philemon, na Philemon ninachokuomba ni kuitunza ofisi hii na pengine kuifanya zaidi, kwa sababu bado tuna vitu vinahitajika kwenye ofisi. Tunahitaji umeme, sione umeme hapa, lakini tunahitaji kompyuta, tunahitaji fotokopi, tunahitaji nadhani na furniture. Kwa hiyo bado kuna vitu vinahitajika ambavyo na wewe kwa nguvu yako na ushawishi wako naamini tutavipata. Kwa hiyo niseme kwa hili angalau tumefikia hatua nzuri ambapo sasa hatuna wasiwasi kwamba jengo litatuangukia wala kutubomokea. Na nadhani kwa hapa tujipigie makofi kwa tukifikia. Lakini kingine, ofisi ile ambayo ilikuwa inataka kuanguka zamani, kwa wale ambao hawakumbuki, serikali na chama ilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo na ofisi ilikuwa ni moja, na mwenyekiti alikuwa ni mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa serikali hapo hapo. Kwa hiyo baba yangu angalau alimfaika kuwa mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Sasa baada ya kumaliza jengo hili, kuna kitu kidogo kinisikitisha kihistoria. Nilimweleza mwenyekiti John wakati huo. Kaambia sasa John, hebu sasa tuwape nafasi watu wa chama na wenyewe angalau tuwatengee chumba kimoja. Kwa kweli John alikataa. Sasa simshtaki, lakini alikataa, akasema haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Asema sitaki. Kwa kweli nikasikitika. Sasa nikasema tunafanyaje kama ni namna hiyo? Kwa nilichokifanya, niliamua tena. Nikasema kwa sababu babangu alikuwa ni mwenyekiti wa vyote, serikali na chama, nikaamua kwamba lazima tujenge ofisi ya chama, tusigombane na John. Kwa hiyo John ugomvi uliisha, tukaanza kujenga ofisi ile ambayo mnaiona pale ilivyo. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwanza wanachama Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti yuko wapi? Nimemuona unakuja. Asante sana. Nakushukuru sana kwa kukubali, wewe na katibu pamoja na secretariat yako pamoja na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, nao walikubali tukajenga ofisi ile. Nadhani mnaiona. Siamini kama kuna kijiji kina ofisi nzuri kama ile. Nadhani tutaendelea kuiboresha na mwisho ikifika mwisho tutafanya tathmini tuone ofisi yetu na thamani ya kiasi gani. Ingawa kwa sasa nadhani sio muhimu kutamka kiasi gani, lakini kwa kweli tumefanya kazi kama mnavyoona. Na mimi nawashukuru sana wanachama na nawashukuru sana wananchi wa Muheza.
mlijitolea. Nilikuwa naona wengine wanasomba mawe, wengine wanasomba kokoto, na bila kumunya maneno nimshukuru sana fundi aliyesimamia ujenzi wa majengo yote ya mawili. Sikuyafanya kwa sababu mimi na uwezo mkubwa, hapana. Uwezo wangu ni wa kawaida tu, lakini mimi nina vipaumbele vyangu. Kipaumbele changu cha kwanza ni Ngara. Kipaumbele changu cha pili ni Ngara. Kipaumbele changu cha tatu ni Ngara. Makofi mengi sana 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 kwa ajili yake. Lakini Ngara si lazima tuanze. Kwa baadhi ya mambo tumeanzia Muhweza na mengine tumeanzia kwenye baadhi ya vijiji vya kata ya Mabawe na maeneo mengine tumeshaenda, lakini kama ninavyosema kipaumbele changu kwa kweli ni Ngara. Kwa hiyo kujinyima kwangu kote nilikuwa najinyima nikiamini kwamba lazima tugawane. Kile kidogo ninachokipata huko nikilete na nyumbani. Mimi siwezi kuleta nyumbani kwa ajili ya kuwagawia tume pombe tu, hapana. Siwezi kuleta tugawane tu kwa ajili ya kwenda kula mandazi, hapana. Mimi naleta ili niweke kitu ambacho wote mtakuwa mnakiona na wote mtakuwa mnakifaidi. Kwa sababu nikianza kugawa zile milioni nazosema za shule ya msingi, yale madarasa tumekosea, ilikuwa ni milioni ngapi sosi? 37. Zilikuwa milioni 37. Zile milioni 37 ningeamua kuzigawa kwa watu, msingepata wote, kuna wachache wangepata. Lakini angalau madarasa yapo, madarasa ambayo tunanufaika wote. Watoto wetu wote wanasoma pale. Ofisi hizi tunazitumia wote. Lakini ningesema nigawe pesa ambayo nilipata, ambayo nilijiminya, nikajinyima, najua wangepata wachache, lakini leo hapa tunapata wote kwa sababu ofisi hii inawahudumia wote. Ofisi ya chama nayo itahudumia wanachama wote na wananchi wote. Kwa hiyo kuna mtu anaweza katengeneza mawazo kwamba yule mzee ana hela nyingi sana. Hapana, sina hela kabisa. Ila kila kidogo ninachokipata mimi huwa nakitengenezea mpango. Najinyima, naangalia nahitaji nini, kile kidogo kinachobaki nasema ngoja nigawane na wenzangu. Sasa kugawana kwangu na wenzangu ni katika sura kama hii. Kwa baada ya hayo niwashukuru tena na nizidi kuomba wananchi wangu, ndugu zangu wa Muhweza na wakata ya Mabawe, bahati nzuri viongozi mpo hapa, tupambane kufanya maendeleo ya maeneo yetu. Maeneo yetu yanatuhitaji sisi. Mabawe inatuhitaji sisi. Wilaya hii inatuhitaji sisi. Ni lazima tukae chini, tutafakari, tuone namna gani tunaisogeza mbele kata yetu ya Mabawe, kijiji chetu cha Muhweza na wilaya yetu ya Ngara. Na atakayefanya hayo ni wewe na mimi. Usikae ukasema Steven amefanya, wewe ukakaa kimya. Hapana, na wewe fanya. Kuna siku tutahitaji mchango wako hapa wa kujitolea. Njoo ujitolee. Unapoona kuna mradi unaohusu kijiji, njoo ujitolee. Ukisikia Mabawe anataka kujenga ofisi ya kata, nenda jitahidi. Hata kama ni kunyanyua jiwe, kuleta mchanga, kuleta nini, chochote kile, nguvu yako ni mchango tosha kabisa. Niwaombe sana wananchi wa kijiji cha Muhweza. Na niwaombe sana viongozi waliotoka vijiji vya kata ya Mabawe. Tumpe kura nyingi sana huyu Mheshimiwa Rais. Ana mambo mengi sana ameyafanya nchi hii. Hapa tuko kwenye mkutano wa siasa, lakini sisi kama serikali ya kijiji, sisi kama wananchi wa kijiji cha Muhweza, tunatambua kwamba amani hii tulionayo na mambo mengine yanayoendelea ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa huyo Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo muda ukifika, wote kwa pamoja tujitokeze kwa ajili ya kwenda kumpiga kura Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Muhweza oye! Muhweza oye! Asanteni sana na nawashukuru sana kwa kunishukuru, lakini na mimi nawashukuru kwa ushirikiano ambao nilipata wakati wa ujenzi wa majengo haya. Mungu azidi kutubariki. Asante sana. Makofi mengi sana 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 sana. Kutoka hapa katika kijiji cha Muhweza, kata ya Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania, Anko G, Simamia TV.